ni kina dada, mama, binti na hata wake zetu. Jinsia tunayoienzi, kwani bila wao, basi mengi hayangefanyika maishani, ikiwemo maisha yenyewe. Kauli mbiu ikawa kutambua haki za wanawake. Katika kaunti ya Mombasa ilikuwa ni sherehe ya kukata na shoka, wakiongozwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko na mwakilishi wa wanawake Mombasa Asha Hussein. Walitaka kushirikishwa kwa wanawake katika nyadhifa za uongozi. Katiba imeshasema fair distribution of position. Ishasema non-discrimination in terms of gender. Hakuna kudiscriminate katika uongozi in terms of gender. Ati huyu ni mume, huyu ni mke. Katika klabu ya gofu ya Ruiru, kaunti ya Kiambu, wanawake wa eneo hilo walikusanyika ili kuadhimisha siku ya leo. Hii ni baada ya nahodha anayeondoka Mary Mudhoni kuandaa mashindano hayo, akitaka kuonyesha umuhimu wa afya njema miongoni wa wanawake na kuhifadhi mazingira kupitia gofu. Wafungwa katika gereza la wanawake la Machakos pia hawakubaki nyuma, baada ya mwakilishi wa wanawake kutoka Machakos Joyce Kamene kutembelea gereza hilo pamoja na kundi la wanawake ili kusherehekea na wafungwa hao. Tunataka kuheshimiwa kama kina mama. Tunataka watoto wetu wasichana waheshimiwe pia katika nchi yetu na katika Machakos County sana sana. Tutaendelea kupigana. Christine Siombua Muthembwa, ambaye ni mfungwa, alisema kuwa kupata nafasi kusherehekea kama wanawake wengine imekuwa ni furaha yake. Tunashukuru siku ya leo kama sisi wamama tukiwa malapa. Tunajihisi sasa kama sisi kama wamama tumejihisi ni kama tuko laia, juu tumekusanyika na wenzetu. Kampuni ya Zenka Finance kwa upande wake iliadhimisha siku hii kwa njia ya kipekee kwa kuwakabidhi maua wanawake wote kwenye maduka mbalimbali pamoja na vocha za ununuzi ndani na nje ya duka la Shoprite. Kwa kina mama wote nchini na ulimwenguni, tunasema hoye. Ben Kirira, K24 Weekendi.